Nawe gak tau hati ya? Kak Jeff nih kira gak tau enak gue ya? Tidak aku. Yes, what up? Kita kau kesudah apa, baby? Boleh tuh kau korero stadium. Talent saja yang tertua, representing orang tim. Baik sana. Oh yes, sami wakaiwa. Orang tena apa? Kau kira tuh akhirnya kamisa. Yes, Gladys Kadadi. Yo, by the name of Isaac, Mr. O, aka Isaac Katame. Nimezani Kasarani Artist Forum. Tuko pamoja sasa. Tuko kwa daraja sasa tuna. Tuwakilishe. Thank you all. We have a talent research grad launch. Na nikuwa hiyo sasa gatutura kwa hapa. Nego. Na wakinya mero ipote report to Don't worry, we are here. Na mwenye wangu uwe Dena mwenye uwe Eguwe mwishi wapudhina wangu karokea Ruino Stadium. Haya, are we ready? Tuko tayari? Tuko tayari? Haya, hii ni kila mtu kivyake. Sawa sawa? Usifuate huyu. Wanakuita nani? Wanakuita Pita. Na wewe wanakuita nani? DK. Pita, DK na? Andioro. Kuna mwingine anajisikia? Kuna mwingine? Ako chini. Wewe bazu. Leo toka wone haa. Oyo aneta siyo he. Dikari eke doko wala. Noko ulia. Kuna mwingine. Uyu. Anazi ya pande. Akuje haraka haraka. Ena mengara. Kuna mwingine?